Mimi John Kitime nawakaribisheni tena katika makala nyingine ya historia ya maisha yangu katika muziki. Na mara ya mwisho nilikuwa nikiwaelezea kuhusu maisha yangu katika Tankat, na niliwaahidi kwamba nitawaeleza kuhusu safari moja ya kwenda Mwanza. Wakati tunapata taarifa ya hii safari ya kwenda Mwanza, tulikuwa tunajitayarisha kwa ajili ya safari ya kwenda IDM Mzumbe. Kulikuwa na maka utaratibu, maka utamaduni, kwamba kila mwisho wa mwaka tulikuwa tunaenda IDM Mzumbe kwenda kufanya maonyesho pale. Tulikuwa naitwa na chuo kile cha Mzumbe IDM. Na wakati huo tunajitayarisha kwenda, ndio ikaja hiyo taarifa kwamba kuna tajiri mmoja kule Mwanza alikuwa ameamua kuichukua bendi ili iende kapige Mwanza kwenye hoteli yake mojawapo pale Mwanza. Alafu na baada ya hapo kufanya ziara ya kanda ya ziwa. Basi ilikuwa ni jambo la heri kwa sababu tayari umepata kazi. IDM walituma basi, walikuwa na taratibu huo kwamba walikuwa wanatuma basi lao kuja pale Iringa, tunapakia vyombo vyetu kwenye basi na sisi wenyewe na safina ile basi mpaka Morogoro pale. Nafanya onyesho, na kwa kawaida walikuwa wanaturudisha Iringa mjini tena baada ya onyesho. Lakini katika safari ile, wakala wa yule mfanyabiashara wa Mwanza aliposikia kwamba tunaenda kupiga IDM Morogoro, yeye alitufuata Morogoro na akajaribu kuongea na uongozi wa IDM kwamba badala ya basi kuturudisha Iringa, ile basi litupeleke Dodoma, kwa sababu alikuwa na tiketi za train za kutoka Dodoma kwenda Mwanza kwa ajili ya wanamuziki wote. Lakini afisa usafiri wa IDM akasema hiyo itakuwa kinyume cha taratibu, kwa sababu makubaliano ni kwamba basi itakuja kutuchukua Iringa na kuturudisha Iringa na si pengine. Kwa hiyo baada ya hilo kuonekana gumu, baadaye ukatokea uamuzi kwamba labda tuwahi, baada ya onyesho lile tuwahi train pale pale Morogoro. Alafu tupande train Morogoro, iwe ndio safari moja kwa moja kuelekea Mwanza. Kweli tulipomaliza kupiga haraka haraka, tulibeba vyombo, tukapelekwa na ile basi la IDM Mzumbe mpaka pale kwenye kituo cha basi na kwenye kituo cha train Morogoro. Tunafika tu pale, train hiyo inaondoka. Imepamba moto kuelekea Dodoma. Basi
Tukua tumeshashusha vyombo wakati huo, tukabaki pale na vyombo vyetu usiku. Baada ya mazungumzo marefu tukaona pengine kama kungekuwa na uwezekano tutafute usafiri mwingine, tuondoke pale, tuwahi Dodoma. Kwa sababu kama tungeweza kwenda na gari, tungeweza kuweza kufika mapema kabla ya treni, na tukapandia treni lile Dodoma. Tukazunguka mtaani, na kweli baada ya muda akarudi na kanta pale. Basi tukapakia vyombo mwenye ile kanta, na wanamuziki wote na wacheza show, na kila mtu tukapanda mwenye ile kanta, safari ya kwenda Dodoma ikaanza. Lakini kwa sababu nadhani moja kwa moja kwamba ule mwenye kanta hakuwa na mpango wote wa safari ndefu, maana katimliwa kaamshwa tu usiku, ghafla imekuja hiyo safari, gari halikuwa lina matayarisho hayo ya safari hizo ndefu. Kwa hiyo matairi yalikuwa mabovu. Kabla tujafika Gairo tulikuwa tumeshapata pancha tano. Gairo tumeingia saa 6 mchana. Kwa hiyo ni wazi kwamba ile treni tulishaikosa. Lakini hatimaye tulikuja kuingia jioni Dodoma. Wanamziki wote wakaenda, walikuwa wametafutiwa hoteli huko kwenda kulala. Mimi na kiongozi mmoja wa kachula bendi anaitwa Shoni tukawa tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunasafirisha vyombo. Kwa hiyo tukapelekwa na vyombo mpaka kwenye stesheni ya reli pale Dodoma, na kujaribu kuanza kufanya mipango ili kuweza kupata behewa ambalo vitaingia vile vyombo kusafirishwa kwenda Mwanza. Baada ya mazungumzo na nini, behewa likapatikana, vyombo vikaingizwa kwenye behewa, shalipiwa. Tatizo moja tu kwamba tumekaa pale, treni za mizigo zinapita pale, ile behewa letu limewekwa pembeni, likimesimama peke yake, hamna mtu anayeshughulikia. Baada ya kwenda kuulizia, masaa yanapita, giza limeanza kuingia, na jamani vipi? Kuna tatizo, kuna mipira ya breki ambayo imeharibika na hatuna hapa. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kwamba tunajaribu kuona kama tutaweza kupata hiyo mipira ya breki. Tupata mipira ya breki, tunaunganisha behewa lenu linaondoka na treni yote ya mizigo. Tulikesha pale, niliona mbu, baridi ya kile kituo cha Dodoma. Asubuhi akaja bwana mmoja akasema, sikilizeni, hapa mnaweza mkakaa wiki. Usipokuwa na akili mtakaa wiki. Naona. Sasa nini, ndio kaongeeni vizuri na wale watu. Kiongea vizuri atawatafutieni hiyo mipira ya break wanayosema. Basi bwana, kweli tukaenda kujaribu kutoa somo kule, jamani wenzetu wameshatangulia Mwanza. Na kama tusipopeleka hivi vyombo ni kwamba hawezi kupiga kule, itakuwa ni disaster na nini hapa. Watasabasa wana mipira, mipira. Basi baada ya kutembeza rupia sasa penye udhia tupia rupia. Baada ya kutembeza rupia haikupita muda mrefu mipira ikapatikana. Sio tu ikapatikana, treni ilipokuja mizigo ya kwanza na bei wale tulikaunganishwa. Lakini kukawa na tatizo jipya kwamba treni ya mizigo hairuhusiwi kubeba abiria. Na sisi ni lazima tuondoke kwa sababu hatuwezi kuachia mizigo iende peke yake. Sisi tunasafiri vipi? Na tukisema tungojee treni ya abiria tutachelewa sana. Basi baada ya kubembeleza, kaonekana driver wa treni na baadhi ya maafisa pale kawa wamekubaliana kwamba tusafiri kwenye kichwa cha treni. Pale pale kwa tuwe na driver pale na tia story. Lakini sheria hairuhusu watu kusafiri kwenye kichwa cha treni. Kwa hiyo kichokuja kutokea ni kana kwamba tuliondoka bali. Of course tulimlipa na driver naye alilipa nauli ya passenger. Lakini ikawa kila tukifika kwenye kituo chochote lazima tujifiche au tufichwe. Sasa kwenye ile kile kichwa cha treni kuna sehemu ambapo kuna kimlango unafungua ili kuingia kwenye engine ile ya treni. Basi ndio kilikuwa kinafunguliwa kile kimlango, tunaingia mle ndani. Huko ndani kuna joto, kuna tisha, maki ni kweusi tu. Wewe unakaa mle ndani, treni unalisikia engine linaunguruma pembeni huku na huku, mpaka hapo atakapomaliza taratibu za kuripoti pale kwenye kituo, ikianza kuondoka, jamaa ndio anawafungulieni pale. Natoka tena pale. Kwa tuko na hapa kwenye kikabini chake pale, tunaenda, tukifika tu kwenye kituo tunajificha, na hivyo ndivyo tulivyosafiri mpaka tulipoingia Mwanza. Ingia Mwanza kama saa 4 saa 5 asubuhi, na siku tumeingia Mwanza ilikuwa ni siku ya Idi. Na ilikuwa imepangwa kwamba siku ile ya Idi imeshatangazwa kwamba kutakuwa na dance mchana Nyamagana Stadium, Tanka Talmasi. Kwa hiyo tulitoa kufika pale ni kuhakikisha vyombo vimetoka na moja kwa moja kupeleka Nyamagana pale. Wenzetu wamelala vizuri, wamekula vizuri, tukaungana nao pale kiwanjani.
piga dansi lile la mchana, imeisha saa 12, saa 2 usiku dansi kwenye ukumbi wa Shinyanga Guest, kwenye guest house moja kubwa yenye vyumba vingi yenye ghorofa kama 2 au 3. Na juu katika ghorofa moja hapo palikuwa kuna ukumbi. Na hapo ndipo tulipokuwa tunapigia dansi siku hiyo. Kwa hiyo saa 2 dansi limeanza vizuri, akatokea mtu mmoja akaanza kushoot video. Watu wakasema muziki. Wasemaji pale, namkumbuka Mariam Mafumo Bilali na nini, umekuja juu kwa nini unatupigia picha za video bila kututaarifu? Kumbe yule bwana akapewa hiyo tenda na mwenye hoteli. Na mwenye hoteli ndiye aliyetukodi kutoka Iringa, na ndio kula kwetu na kulala kwetu kunamtegemea yeye. Ikawa ugomvi. Bwana, mkataba wenu ulikuwa ni kupiga dance, lakini sio kutupiga picha za video. Vurugu vurugu pale mpaka ikalazimika kubaliana bei. Basi kwambia jamaa tulipe shilingi 13,000 aendelee na kutu. Sema 13,000 siku hizi inaonekana kichekesho, lakini wakati huo 13,000 watu tuligawana pale, nafikiri gawana shilingi 500,500. Bendi nzima tukapata kitu cha hela siku nzima. Kwa hiyo baada hiyo kupata kukubaliana, hiyo video ikapigwa. Sijui kama hiyo video ipo, lakini kama ipo itakuwa inafurahisha sana. Ningependa sana kuiona hiyo video tena. Kwa hiyo tukamaliza show la pale kwa kituko hicho kimoja tu cha kikubwa ambacho nakikumbuka cha hiyo video. Kesho yake tukaanza safari hiyo ya kwenda kwenye miji mingine. Nakumbuka piga Maswa, piga Bunda. Tumpige sehemu nyingi ambazo kwa kweli siwezi kukumbuka zote, lakini tupige miji mingi. Lakini dance ambayo tulikumbuka sana ni ambayo ndio tulipiga mwisho la ule mfanyabiashara, ni ambayo tulipiga Tarime. Fika Tarime, tumepanga vyombo na kila kitu, tunatayarisha. Zile dakika chache kabla tujaanza kupiga, tunakuja kupata taarifa kwamba kuna wanamuziki wenzetu wamekamatwa na polisi. Kuja kwenda huko kwenda kuulizia, kumbe walikutwa wanavuta bangi. Kwa hiyo wako chini ya ulinzi kituo cha polisi, na polisi wamekuja jua waachi, lazima waende mahakamani kesho yake. Basi lakini ndio hivyo, baada ya kubembelezana sana huku na kule, hatimaye wale wenzetu wakaachiwa, tukapiga nao dansi. Nafikiri usiku ule ule tuliondoka Tarime, hatukulala pale kama sikosei, kwa sababu ni tulikuwa tunasafiri usiku. Wakati tuko kwenye msafara huo, moja kituko kilichotokea ni kwamba tumba ambazo zilikuwa kama kwa mabasi ya zamani, kwa mizigo yote inawekwa juu ya basi. Sasa usiku tunasafiri, tumba moja ilikuwa imefungwa vibaya, kwa hiyo ikaanguka. Lakini bahati nzuri sana kuna mtu mmoja alisikia kitu kama kimeanguka, lakini akachelewa na jamani, kama kimeanguka kitu, kuja kucheki amna tumba, ikazimika. Tuanze kurudi nyuma kilomita kadhaa ndio tunaikuta ile tumba barabarani na kuendelea. Kwa hiyo nakumbuka tuliondoka usiku. Hatimaye mzunguko tukafika Mwanza. Fika Mwanza, ikawa pale sasa kuna utata, maana yake mfanyabiashara ule akaonekana hana nia tena ya bendi. Kumbuka sasa, kama nyinyi ni bendi ya Iringa alafu mnakuja kuachwa na mfanyabiashara Mwanza, ni tatizo. Ikawa kuwasiliana na uongozi wa Tankat ili njia rahisi ikawa ni kwamba tuende Mwadui kwenye kiwa nini kule machimbo ya almasi Mwadui, kwa sababu chimbo almasi Mwadui na kiwanda cha Tankat almasi vyote vilikuwa chini ya shirika la Stamiko. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuweza kuwasiliana. Sisi tukaambia twende kule, tutapokelewa, tutapata malazi na pia tutapata ratiba mpya za kupiga huko, piga pale pale nani Mwadui na pengine Maganzo jirani na kadhalika. Basi hali ya pesa ilianza kuwa mbaya. Kwa hiyo ikaonekana niliwaambia na mtu na watu na wafahamu ambao tunaweza pengine tukazima pesa, nikaambia nibaki Mwanza pale. Nikabaki Mwanza na bahati nzuri nikaweza kumpata rafiki yangu mmoja akatukopesha shilingi 40,000. Baada ya kupata zile pesa shilingi 40,000, nilienda nikaungana na wenzangu kule Mwadui. Na Mwadui tulipokelewa vizuri. Nafikiri tulikaa zaidi ya wiki ya siku 7 pale. Tukafanya maonyesho mawili pale Mwadui. Lakini wakati niko pale Mwadui nikapata rafiki wa kike ambaye alikuwa na meno ya kahawia. Na hatimaye nikamtungia wimbo, lakini wimbo wenyewe nikamwita binti mwenye meno ya almasi. Tukafanya mazoezi Tankat vizuri. Wakati kwenda kurekodi, ilikuwa ni awamu ambapo tulikwenda kurekodi pia
nafikiri masafa marefu ya ilikuwa albamu ile ya masafa marefu, ilikuwa huo toke na huo wimbo wa binti Almasi, lakini tulipopeleka radio ule wimbo ukakataliwa kurekodiwa. Kwa nini ulikataliwa? Ya kueleza katika makala ijayo nini kilisababisha binti Almasi asirekodiwe. Usisahau kusubscribe, usisahau kuambia wenzio wa subscribe, ili wengi tu tunafaidi hizi story za safari yangu kama mwanamuziki enzi hizo. Asante sana, ni mimi John Kitime. Dunia imenipiga fimbo mama oh. Dunia imenipiga fimbo mama oh. Dunia imenipiga fimbo mama oh. Pick up people, mama.